karibu katika kujifunza kwetu jina langu naitwa fasadi muhamedi saranga au mwalimu saranga kutoka Sunrise ujasiria mali ni ajira usisahau kusubscribe, kulike na kushare na kutoa komenti yako hapo. kwanza kabisa kuna kitabu chetu hiki kinaitwa jiandalia ajira kina masomo mbalimbali ya utengenezaji wa bidhaa za viwandani na zisizokuwa za viwandani asante sana kwa whatsapp na email karibu sana twende kwenye mada ya leo sadi mohamedi salanga kutoka Sunrise ijasiria mali ni ajila leo tunakwenda kujifunza vitu vitatu tunakwenda kujifunza for, super formula hiyo tunakwenda kujifunza wash tunakwenda kujifunza utengenezaji wa shampoo na pia tunakwenda kujifunza utengenezaji wa jiki ni vitu vinne kama mgeni kwenye chaneli yangu usisahau ku like na kushea video zetu ili uweze kupata video zingine kama una maoni unaweza kuwamet yako chini na sisi tukafanyia kazi asante sana nikutakie uangaliaji mwema wa chaneli yetu sunrise ujasiria mali ajira okay leo tunakwenda kujifunza utengenezaji wa hii ni sabuni kwa ajili ya kufuria tuna slesisalfni asudaashi hapo hayo ni maligafi ambayo tulionayo tuna glycerin hii hapo mona tuna perfume tuna rangi toka hivyo vitu tuna hii hapa inaitwa dh hydration hii ni preservative inaitwahii video kuna chumvi hapo Hayo ndo maligafi. Hii ni formula ndogo fupi sana ambayo hata mtu nyumbani unaweza kutengeneza kwa ajili ya kutumia. Nimeamua kutengeneza video hii ya utengenezaji kwa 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 ajili ya lita tano tu ya sabuni. Naona hapo ni mzani wetu naelekeza jinsi ya kutumia. Huko hivi ukiweka chombo juu unasoma uzito wa chombo. Ili usihesabie ile uzito wa chombo inatakiwa ubonyeze tear. Hapo uzito wa hicho hicho kibakusani ni ngapi? 45. Kibonyeza tear nasoma zero ukitoa hicho chombo kinajiandika alama ya kutoa na upsarizi, chombo inasoma, Ukiweka, chupa cha perfume hapo juu inasoma ngapi phamsinina tisaohamsina tisa sio hicho bakuli ni nihiko chupa ambacho kimewekwa juu hicho chupa ndo na tisa kumbuka uzito wa hicho chombo hapo juu tumisha kitoa tulibonyeza tea Step ya kwanza umeandaa beseni lako kule umevaa gloves unapima high sulfonic acid. Siku zote huwa vipimo naweka pale kwenye kitabu changu ambacho unaweza ukakipata ni softcop ukatumia kwa WhatsApp. wengi -hmm. Wengi wananitafuta kuniulizia kuhusu vipimo, wengine wao wanajaribu mpaka wakosee, wanapata hasara na wananitafuta pia. Kwa hiyo tujitahidi vipimo vipo, vipo kwenye softcop au unaweza kujiunga na darasa letu la WhatsApp ukajifunza vitu vingi zaidi. Hii ni kama demo tu ambayo inaweza kuonyesha umeona hiyo ni sulfonic baada ya hapo tunachukua soda ash tunaweka maji kidogo tunakoroga tunakwenda kuchanganya na sulfonic acid umeona nachota maji kiasi unaweka kwenye soda ash yetu umeona vitu kama hivyo unaieleka soda ash kitu ambacho kinafuata hapo unapima siles au ungaloli ukishapima siles au ungaloli umeona umezidi na punguza kutokana na vipimo vyangu hapo ulikuwa umezidi hii ni sabuni ya lita tano tu kwa ajili tu ya matumizi ya nyumbani maana uwezi kufanya biashara afu katengeneza lita tano yakupi faida kwa unaweka soda ash kwenye sulfonic na no, una no, no, sio soda ash unaweka sless kwenye sulfonic baada hapo mwaiona soda ash yetu iko pembeni hapo inatakiwa uweke maji kidogo ili uweze ku kukologa mle ukachanganye kule

kwa ni wewe tu jinsi unavyoamua formula ipi na kufaidisha. Sijui akasema mwanu mbona hii formula hatujaielewa? Hii formula ni mpya kidogo na form, jinsi ya kufanya nimeandikia kwenye kitabu hapo vizuri kabisa ambacho kitakuongoza wewe kina vipimo na kila kitu. Tano, na kina formula lita tano tu ina formula lita 20, lita 30 kuendelea. Unaendelea kama hivyo. Kama unavyoona hapo unaendelea kukoroga vizuri kabisa manzani hapo mnaelewa kuna kuna salni kuna kuna le na kuna ash baada ya hapo tunapima glycerin yetu tunaweka mle leo nimetumia mzani natia glycerin kisha unaendelea kukoroga Sabuni ya leo tumia wala walaak ni weo tu jinsi unavyoamua utumie au usitumie kwa hiyo unaendelea kukoroga nakologa nakologa vizuri kabisa kama unavyoona hapo baada ya hapo naloweka chumvi yako kiasi kwenye maji Ukishamaliza kukologa hapo unatia maji kidogo kidogo huku na kukologa. Natia kidogo angalau lita moja kama unavyofanya hivo alafu na kukologa. Unatia kidogo unakologa, unatia kidogo unakologa. Pia kwenye kitabu chetu kuna formula ya kutumia caustic solution kutengeneza sabuni ya maji pia. Unatumia caustic solution. Unaweza kashangaa kwa nini tunatumia caustic solution? Na sabuni yake inakuwa mzuri kabisa. jendegokologa Hii ni rangi yetu tumetumia kijani nimeiweka kwenye maji jitahidi rangi kuweka kwenye maji ili zisitofautiane sabuni hii na sabuni hii. Unaweka kwenye maji nyingi unatia kwenye chupa kwa hiyo unajua unatia vijiko vingapi. Kwa rangi nimeweka kwenye maji pale unachofuata hapo ni perfume natumia perfume hapo naweka perfume kijiko angalau kimoja au nusu kijiko hivyo. Jinsi unavyopendelea ukizidisha perfume inapelekea sabuni yako ijikate. shamaliza hivyo unaweka Kwa unajua unatumia vijiko vitatu vijiko vingapi na hata sabuni haitofautiani rangi kama unazalisha kwa wingi unakuta sabuni zinatofautiana rangi zote kijani ile imeng'aa hii kwa hiyo kuzuia ile nakua unaeusha kwenye maji unajua sau unaweka kijiko kimoja au viwili baada ya hapo unakoroga vizuri kabisa kama hivyo unavyoona hapo unakologa sabuni yako kama mgeni wa ku like na kushare unakoroga vitu kama hivi hapo nazani unaiona hapo leo natumia pH paper kupima sabuni kama inafaa kutumika asidi au base tutaiangalia hapo mwishoni

haina cmc si ila ni mzito kama unavyoiona hivyp